Baba namba nwe mpira mpya. Hapana. Baba, karibu chai. Utamu wa Azam Bagamoyo Sugar. Kutoka shambani mpaka jikoni kwako ili kuongeza utamu kwenye maisha yako. Mwanangu, twende nikakununulie mpira. Habari yako mdosi? Asha nzuri. Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano. Haraka. Usijali. Hiyo tu. Maana wateja wangu wanasubiri, wana njia ya balaa. Usijali mama, unafikiria? Kilo jambo la hizi sana hilo. Habari yako? Nzuri, karibu sana. Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5. Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama nakuwekea. Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo? Mama mbona unagubu mimi sasa hivi nakuwekea wewe? Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia package ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1. Wow. Asante. Lile jambo la kitaifa. Kali wa jiko msimu wa 5. I'm going to go to the house. Hey. Umepikaje hapo? Namfichia fichia sana karata. Eh bwana mko poa? Shwari kabisa wazee wangu. Nafurahi kuona mko na energy ya kutosha eh. Jumamosi fulani tulivu sana mna kama wiki nzima hapa kambini. Maisha mnaonaje kwanza hapa? Alhamdulillah. Tuko vizuri. Mshazoea mazingira na nini au sio? Kabisa. Ehe, hali ile ya hofu ya mashindano imeshatoka sasa hivi. Bado? Yes. Yes. Bado nini tena? Si mnapika na nini, mshaanza kuzoea zoea hata kidogo jiko au sio? Ndio. Hii ndio kambi. Kwa hiyo mchongo mzima unafanyika hapa, utaishi hapa. Na tayari nyie mmepata almost wiki nzima toka mmetoka kule kwenye audition au sio? Yeah. Kitu kikubwa kwamba nyie wote ni mabingwa. Au sio maana eh? Nyie wote ni mabingwa, wote ni washindi. Kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana. Imagine taifa zima, Tanzania nzima kuonekana nyinyi tu wachache kuja huku kambini, sio jambo dogo. Kwa hiyo all the best kwa kila mtu ambaye amefanikiwa kufika hapa. Na niwaambie tu kwamba usiwe na wasiwasi, msiogope, lakini muwe serious kwa sababu round hii bwana ni jambo la kitaifa kweli, si ndio eh? Hakuna mchezo mchezo. Mara ya kwanza nilikuwa na bano na kazi kushiriki, lakini sasa hivi niko free, nipata nafasi. Kwa hiyo nimefurahi sana kuonana na watu pia tofauti tofauti, mashefu wakubwa. Nimefurahi kuchaguliwa kuingia kambini kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia, kwa kuwa kuna wengine wazuri zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuchaguliwa kufika eneo hili. Sijawahi kushiriki, lakini kuna zile challenges tunaangalia kwenye video pamoja na hii ya mkali wa jiko, nikawa nafuatilia sana. Sasa nikaona hii ndo nafasi yangu pekee ambayo nikiipata nitaitumia vizuri kushiriki kwenye mashindano, na nashukuru nimeipata.
Msukumo wa mimi kurudi kwenye Mkali wa Jiko season 5 ni watu wawili. Mtu wa kwanza ni specialist wangu, daktari wangu. Alafu mtu wa pili ni mtoto wa bosi wangu. Wanapenda sana kuniona napika na wanapenda kitu ninachokifanya. Kikubwa nimependa kuja kupata mabadiliko mengine, pia kuonesha kitu ambacho mimi pia ninacho. Upishi ni kazi kama kazi zingine, kama kazi za serikalini, kama kazi, yani ni kama kazi zingine. Ni kazi kubwa pia ambayo unaweza ukaendesha familia yako. Kwa mara kwanza kusikia mashindano haya nilifurahi, kwa sababu ni kitu ambacho kwa katika hobi yangu sana muda mrefu, na mimi nilifurahi kujoin na kushika katika mashindano. Angao mashindano yalikuwa ni magumu kidogo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nika qualify nikapita. Kwa hiyo najisikia vizuri sana kwa hapa nilipofika. Kwa hiyo naangalia huko tunakoelekea. Actually namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hapa nilipofikia. Na ni mzoefu wa kupika mapishi mbalimbali. Hasa nilibezi katika upande wa continental. Kwa Indian napiga, Japan napiga, Swahili pia food nafanya. Nafanya pia na Chinese pia nafanya. Kwanza malengo yangu mimi mpaka nimeamua kuja hapa, nimeamua kwanza kuja kujifunza kuongeza ujuzi. Kwa sababu ni mashindano, tunakuwa ni watu wengi. Kwa hiyo ni kila mtu anakuja na ujuzi wake. Kwa hiyo mimi nikifanya hichi, mtu akiona naye atataka kufanya hivi. Au mimi mtu fulani akifanya kitu fulani na mimi nikiangalia nikipenda nakichukua. Kwa sababu moja ya malengo yangu ni kuja kujifunza au kuongeza ujuzi. Mimi ni private chef ambaye ndo nachipikia. Kwa hiyo nimeona hii fursa pia itanisaidia mimi kujikuza zaidi na kujifunza vitu vingi zaidi kwa watu tofauti tofauti, ikiwemo washiriki wenzangu. Nipo hapa kushiriki season 5 Mkali wa Jiko, na malengo yangu makubwa ni kwamba kutimiza ndoto zangu ambazo kwanza nijiwekea kuwa chef mkubwa. Nimefurahi sana kwa sababu nimeweza kupita, na natamani niendelee kupita ili na mimi nitimize lengo langu. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata ujuzi, kila mtu anapata nafasi, anapata kujua umuhimu wa yeye kama chef, si ndio? Ndio. Wewe unatazama TV sasa hivi, hii ni Mkali wa Jiko na huu ni msimu wa 5. Ni jambo la kitaifa. Mimi ni chef Jivas. Rasmi kabisa tumetua kambini. Au sio bwana? Niko na washiriki ambao wamepatikana wiki iliyopita kwenye mchujo ambao ulifanyika mikoa yote ambao tuliweza kufika na nini, wale walotuma clips zao kwenye simu. Kama nakumbuka last week kwenye ile episode nilioitazama pale, ilikuwa ndio ile audition kubwa kabisa, final audition ambayo ilifanyika pale Chuo Kikuu Mlimani. Mwisho wa siku tumewapata hapa wale ambao wamefanikiwa kuonekana wana kitu kikubwa. Judges walikuwa na vigezo vyao. Tuko nao kambini sasa hapa. Lakini kitu kizuri tu nikwambie kabisa kwamba hii Mkali wa Jiko msimu huu wa 5 tunapewa nguvu na Red Gold, au sio bwana, na tulikuwa nao last season, au sio bwana. Lakini pia tuko na Mika Meats, kwa mama nyama nyama, ma sausage, ma samaki, ma nini kutoka kwao, au sio bwana. Lakini bila kusahau wazee wa kazi Asas, Azam Food Product. Lakini pia tuko na Swahili Home, Swahili Suit. Tutakuwa nao pia kuhakikisha kwamba wewe ambaye unatazama Mkali wa Jiko, wewe ambaye mpishi mdogo mdogo, tunasema wale home cooks, wewe ambaye tu ni shabiki tu unapenda manje, mambo ya maakuli, utaweza kuenjoy, lakini pia utaweza kujifunza vingi kuhusiana na msosi, kuhusiana na mapishi katika industry yote ya mambo ya manje. Au sio jamani? Bwana, watu wanawategemea. Kila mtu ametoka kwenye sehemu tofauti tofauti. Sasa hivi bendera mmezishika nyie mabegani. Kila mtu hapa anasema, "Da, mshiriki anatoka mkoa wangu huyu. Huyu anatoka kitani kwangu, msiwaangushe." Kuna vitu viwili kidogo nataka tu niwaambie, sawa bwana? Kikubwa nataka niwa introduce mtu ambaye mtakuwa naye hapa. Ni kama patron, ni kama mtu ambaye mtakuwa mmeishi naye kambini hapa, si ndio? Mimi nitakuwepo hapa. Lakini sitakuwa sana kama huyu ambaye nataka niwaambie kuhusiana na yeye. Lolote lile ambalo litakuwa linahitajika kwa haraka zaidi, mnakuwa naye mko hapa hapa. Afisi tutawasiliana naye. Ni mtu muhimu sana katika maisha yenu ya hapa kambini. Hapa vipi? Lakini pia judges ambao watakuwa na hapa nyie taski kila siku za kufanya, lazima muwafahamu. Na pia muwaulize hata maswali. Au vipi bana, ili msiwe na wasiwasi, ndio?
Tuko vizuri? Yeah. Mkali wa jiko msimu wa tano ni jambo la kitaifa. Ni jambo? La kitaifa. Na nyinyi ndio taifa lenyewe. Taifa la vijana? Yeah. Si ndio? Ndio. Sawa, nataka tutoke hapa, twende sehemu maalum ambayo tutapata kuwafahamu hawa watu ambao niliwaambia, lakini pia tutapata kujua na kujifunza vile vichache, vitu basic ambavyo tunatakiwa kuvifahamu. Kwanza kabla tujaenda kuwasha majiko. Sawa eh? Yeah. Tusije tukawa nakupa jezi na mchezo hujauelewa. Si unajua hiyo? Yeah. Sawa eh? Bwana mimi nitamwe chef Jivas na hii ndo mkali wa jiko, usiondoke. Kaa hapo hapo. Leo tunaanza kitofauti kabisa. Enjoy mkali wa jiko msimu wa tano ni jambo la kitaifa. Unaenda wapi wewe? Relax. Tuanze tu ni wanao. Habari zenu? Nzuri zaidi. Salama. Mmepoa? Poa. Bwana karibuni sana katika msimu huu wa tano Manjumani team kali ya jiko. Tumekuwa pamoja kwa wiki moja lakini hatuja introduceana vizuri zaidi, kufahamiana vizuri zaidi. Mimi nitakuwa msimamizi wenu hapa au patron wenu. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kitu kimoja kikubwa, kuhakikisha mnafuata taratibu za mashindano zilizoandaliwa. Nitawapa chache ambazo ni muhimu zaidi. Ya kwanza kabisa nidhamu. Matakiwa mheshimiane, kuna nidhamu. Pili kabisa hatutohitaji aina yote ya ulevi katika kambi. Ya tatu ni swala la ulinzi katika mali zenu. Na kila mtu atakayewe mlinzi katika mali ya mwenzie. La nne hatuhitaji pia matabaka, makundi. Yatakiwa wote shirika moja. Na la tano, la mwisho ambalo pia ni la muhimu pia katika kambi yetu hapa mkali wa jiko, kila mshiriki anatakiwa kufuata taratibu za mashindano zilivyoandaliwa na uratibu wa mashindano. Karibuni sana, tutakuwa pamoja kwa kipindi chote. Asante. Kuna lolote ambalo labda natamani kumuuliza bwana Abuja hapo kwa sekunde chache tu? Si ndio eh? Haina shida. Mengine mengi atayazungumza baada mkibaki hapa kambini, sio eh? Yeah, pia naweza mkajorganize na nyinyi mkao na kiongozi wenu. Kama inakuwa shida kila mtu kumface Abu, kumwambia chochote ama kumuomba hitaji lolote, mnaweza kama mtu mmoja ambaye anawarepresent nyinyi, mnamwambia changamoto ama kile ambacho mnahitaji, basi huyu anamaliza, si ndio? Ndio. Asante sana bwana Abu, kaendelea majukumu mengine mzee wangu. Kina laheri katika msimu. Karibuni sana. Tano. Asante sana. Sawa. Sasa nataka pia niwatambulishe rasmi judges ambao ndio watakuwa wanawapa nyie taski katika mashindano haya kwa msimu huu wote mpaka ile siku ya mwisho kabisa ya kumpata mkali wa jiko. Are you ready? Yeah. Mko na energy? Yes. Mko na furaha? Kabisa. Mko na amani ya moyo? Yeah. Aje asije? Aje. Waje wasije? Waje. Waje. Yeah. Naomba niwaintroduce kwa mara ya kwanza nyinyi kama washiriki, lakini pia Watanzania wote ambao wanatazama mkali wa jiko msimu wa tano. Chef, Chief Judge Zainab Issa. Huyu sasa ni Chief Judge Chef Zainab Issa. Mambo. Karibuni katika mkali wa jiko season 5 kambini rasmi. Asante sana. Mimi ni Zainab Issa, Chief Judge wa mkali wa jiko. Lakini tuko hapa kutengeneza familia mpya ya Manjumati mkali wa jiko kwa mwaka huu wa msimu wa tano. Tayari familia yetu ya mkali wa jiko imeshatimiza miaka mitano, na miaka yote hiyo minne tuko tukitengeneza familia ambayo mwisho wa siku tunaikuza, tunaipambania na tunataka kuhakikisha kwamba kila mmoja amefikia malengo yake. Kikubwa hapa tumekuja kujifunza, lakini at the same time tuna compete. Ili uwe mshindani mzuri unatakiwa usikilize vitu viwili. Kuna negativity na positivity. Kwa hiyo vyote hivyo ukivijumuisha vinakuwa ni moja ya mafunzo. Kwa hiyo mkipata vitu negative kutoka kwetu kama majudges, msijihisi kama wanyonge. Ni moja ya vitu vya kuwafunza zaidi. So tuko hapa kwa ajili ya kuwakuza nyinyi muwe mashefu wazuri, ka represent Tanzania kwenye upande wa chakula, lakini na sisi kama mkali wa jiko tujivunie kwamba mmetoka kwetu. Karibuni sana mkali wa jiko, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Chef Abubakar ambaye yeye ndo anaweza kuwa mwalimu mkuu katika kutoa mafunzo yote ya mapishi, lakini pia tutakuwa tukishirikiana kutayarisha task ambazo hizo task zitakuwa ni competition, at the same time ni mafunzo kwenu nyinyi vile vile. Karibu sana Chef Abu. Karibu Chef Abubakar. Asante sana. Ukumbi ni wako. Asante. Kwa majina mimi naitwa Abubakar Mohamed. Unaweza kuniita Chef Abu. Hapa kambini nina jina langu. Siwaambii sasa hivi, utalijua tu baadaye. Taratibu. Mimi napenda kuwakaribisha. Namba moja, muwe comfortable.
mtu ambaye anahisi haelewi kitu anaweza kuuliza. The rule number moja ya Jiko, ili uwe success, ask, uliza. Usione tabu kuuliza mara moja, mara mbili, mara tatu, mara kumi, mara ishirini, kwa sababu hauelewi, inabidi lazima ueleweshwe. Usio kaingia jikoni ukafanya mistake alafu kwa kuacha tu uliza neno moja. So cha kwanza uwe ni flexible kuulizana maswali. Mimi niko hapa, chief judge yuko hapa, kwa kile chochote ambacho mnaona hamkielewi mnaweza kukatuliza. Leo tutaanza na task ndogo tu ya train, lakini later on tutakapokuwa tunaendelea, tutakuwa pamoja hapa ndani, tutapata muda wa kuulizana maswali, wa kujibizana maswali. Mimi pia sio mkamilifu, tutashirikiana wote kwa pamoja ili tu ile kusudi letu liende vizuri. Kwa hiyo karibuni sana. Asante sana. Very much excited leo kufika hapa kwa sababu ndo mara ya kwanza kuja kambini kuonana na washiriki baada ya audition, na katika huu msimu wa tano tuko excited zaidi kwa sababu tuna washiriki kutoka mikoa mingi ya Tanzania. Tumezunguka kutafuta mshiriki yule ambaye atakuja hapa na kurepresent mkoa wake, lakini pia kutupa vionjo vya kila sehemu ile aliyotoka, na mwisho siku itakuwa ni burudani lakini pia ni mafunzo kwa wale pia wanaofuatilia kupitia katika Luninga. Tumekuja kwa ajili ya kufanya train. Siku ya kwanza watu wanapokuja kwa kambini, wanapokuwa pamoja, kila mmoja anakuja na attitude yake. Namba moja, tunaweka pamoja kuwaeleza kambini kuna nini, panahitajika vipi, alafu pia hapa tuna national protocol zetu. Alafu cha pili ni kuwafunza kabla hawajaingia jikoni. Saa zingine walikotokea kila mmoja ametoka na tabia yake au aina yake ya upishi au aina yake ya ile lifestyle yake ambayo anaishi. Sisi mpaka tulipofika hapa sasa hivi chef, tuache huko tulikotoka kote, sasa tumevaa jezi moja, tunaashumu tupo ndani ya jiko letu. Sawa, sawa. Mimi nimesimama hapa kama mwalimu, kama chef wenu, kwa hiyo hapa tupo ndani ya jiko sasa. Kwa yule mtazamaji pia anaweza kupata mawili matatu kutokana na hicho ambacho tunataka kufanya siku ya leo. Kwa ni siku muhimu kwetu sisi kama majaji kwanza kuwafahamu washiriki mmoja mmoja, kwa sababu tuna washiriki wengi ambao wako kambini. Kwa hiyo ili kuweza kucommunicate vizuri ama kuwa wako flexible wao na sisi, ni vizuri kukaa nao, kujoin pamoja, kuwajua wako wana uwezo gani, ili na sisi kama majaji tujue tuna kipi cha ziada cha kuwaongezea. Kwa hiyo we're very much excited, na siku ya leo ni muhimu sana kwetu sisi na washiriki na wale wote ambao wanafuatilia Mkali wa Jiko msimu wa tano. Habari yako mgosi? Asante. Naomba nipimie kilo 5 za ngano. Haraka. Hiyo tu. Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa. Usijali mama, unafikiria? Hilo jambo la hichi sana. Habari yako? Nzuri, karibu sana. Asante. Naomba nipimie unga ngano kilo 5. Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama nakuwekea. Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo? Mama mbona unagubu mimi sasa hivi nakuwekea wewe? Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia package ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1. Wow, asante. Umewahi kupata safari ya manunuzi yenye kusisimua? Inaonekana mtumbuizaji wetu amepata Swahili Home. Kutoka samani za kipekee hadi suti za mitindo, Swahili Home ina kila kitu kipendacho. Pata samani kwa ajili ya matumizi yako, Swahili Home. Swahili Home, where adventure meets style. Baba, naomba nunue mpira mpya. Hapana. Baba, karibu chai.
wa Azam Bagamoyo Sugar, kutoka shambani mpaka jikoni kwako, ili kuongeza utamu kwenye maisha yako. Mwanangu, twende nikakununulie mpira. Chef kama chef anakuwa na rules zake ndani ya jiko lake. Sasa kabla hatujaenda kupika, tunatakiwa tutambue chef, anatakiwa ajielewe yeye chef yuko chef wa aina gani, anatakiwa afanye nini, anatakiwa asifanye nini anapokuwa ndani ya jiko. Uko sawa? Ndio. Sheria ya jiko ina vitu sita kabla kufanya kitu chochote. Vitatu vya kufanya na vitatu vya kuacha. Kama chef, tuashumu ndo umeingia jikoni kwako, kitu namba moja, unatakiwa kujiamini. Kwa sababu kama hujajiamini, utakuwa bado hujakuwa tayari, hujakamilika. Maana unaweza ukaingia ukafanya kitu tofauti, na unakumbuka sisi tunafanya kwenye mazingira magumu ya moto, ya gesi, ya mafuta ya moto. Sawa? Kwa hiyo namba moja, jiamini. Alafu namba mbili, thubutu. Ule uthubutu kwamba bwana, mimi nimeshajiamini, sasa nimethubutu, naenda kupika au naenda kuendesha jiko. Sawa? Hivi vinatakiwa kufanyika. Namba tatu, sali sala yako. Ile sala yoyote ambayo unaona wewe kwa kweli iko sawa kwa dini yako unayoiamini, sali sala yako, kwa sababu lazima tumtangulize Mungu, kwa sababu yeye ndio kila kitu. Swali sala yako, kisha sali sala yako, ingia jikoni kwako. Uko sawa? Yeah. Okay, hivi ni vitu vitatu must kufanya. Alafu kuna vitu vitatu inabidi tuache usifanye. Namba moja, toa ile shaka kwamba ninavyoingia jikoni naweza kupika kweli. Unajua kuna ile naweza nikaharibu, naweza nikaunguza. Unajua unavyofanya kitu alafu ukao umekitabiria mabaya ndio kinaenda kuwa kibaya. Lakini ukiwa umejiamini unafanya kitu unajitabiria kwamba hapa leo naenda kufanya, maana yake unaenda kufanya. Ili isiwepo kiingia jikoni, kwa sababu tunaenda kukamata tools nyingi sana ambazo inaweza ikasababisha tatizo kama utakuwa hujajiamini. Sawa? Namba mbili, acha stress zako zote za nyumbani, za kazi, za biashara, zozote zile ambazo girlfriend and boyfriend, achana nazo. Zile stress unaziacha kwenye mlango wa jiko, unaingia jikoni. Na ukiingia jikoni, maana yake unatakiwa uwe free. Unapoingia ndani ya jiko ukiwa free, maana yake unaweza kufunguka na ukafanya kitu chochote kile. Tuko sawa? Yeah. La mwisho, unapokuwa jikoni usithubutu kumpa mwenzako challenge. Unajua na wapishi sisi, nikisema hivyo mnanielewa. Ukiingia jikoni wewe unataka kuwa bora. Vile pale kaanza kupika, unaongeza chumvi kidogo, dish hujatengeneza wewe, unampa challenge. Au mimi ni bora zaidi, mimi najua kupika zaidi. Mko kambini sasa hivi. Nasema haya lakini mtaingia ndani baadaye mtakuja kwa experience. Wengi wetu wapo hivyo kwamba kwa sababu nyinyi mmetokea sehemu tofauti tofauti, lakini huyu humjui katokea wapi, huyu katokea wapi, huyu anapika vipi. Kwa hiyo msipeane challenge kwamba mimi nataka nimuonyeshe huyu mimi ndo chef, mimi ndo najua kupika zaidi. Watu wote duniani wanapika, lakini mpishi mzuri ni yule ambaye anajipangilia. Nafikiri tumeelewana vizuri. Yeah. Kwa muda ambao wamekaa kambini mchache tu, tayari unaona watu wako tofauti. Yaani kipindi ambacho wameanza, tulivyokutana kwenye audition na leo watu wakatofauti, wamebadilika. Alafu pia kila mtu ana ule mhamko wa kwamba nimekuja kushindana. Nimekuja kwenye mashindano. Leo tulivyoingia tu kwa mara ya kwanza, watu walihisi kama ndo wanakuja kupika chakula. Wanakuja jiko linawashwa, lakini wakakuta vitu tofauti. Kuwashusha ile pressure kwamba hapa tuko kambini, sio kama ndo mashindano tukianza tukiingia tu na mavisu na majiko, hapana. Kwanza kujifunza, pili ndo tunaanza mashindano. Kwa hiyo kuna hali fulani ya tofauti nimeiona ukiachia kwenye audition ya mwisho na leo. Kuna utofauti. Yaani watu kama wako excited, walikuwa wanataka kujua leo wanaenda kufanya kitu gani. Cha kuzingatia tunapokuwa ndani ya jiko, it's a hygiene. Naposema hygiene, najua sisi tuna idea tayari, namaanisha ni ule usafi. Hygiene zimegawanyika kwenye miungo mitatu. Personal hygiene ambayo inamhusu mpishi yeye mwenyewe, kuanzia mavazi na kila kitu chake. Alafu kuna kitchen hygiene. Hii ni hygiene ya jiko lenyewe. Alafu na food hygiene. Personal hygiene
ni usafi wa mtu binafsi, mpishi mwenyewe. Before hujaingia ndani ya jiko, lazima kwanza ujihakikishe wewe mwenyewe ukoje, kuanzia uniform yako. Ndio maana tunavaa uniform tunapokuwa ndani ya jiko, kuanzia uniform yako, nywele, kinywa, kucha na kila kitu kwenye. Unapokuwa msafi wewe mwenyewe, maana yake unampa taarifa yule unayemwandalia chakula chake, maana yake chakula chako 100% kiko safi. Mtu anapokuona kwamba hueleweki, chef koti sio limejaa mchuzi wa jana, umevaa tu umeingia, alafu mtu anakuona haikai sawa kidogo, eh? Nafikiri hata wewe mwenyewe ukienda pale sehemu ukuta chef haeleweki, wewe mwenyewe unaanza na doubt, eh? Kwamba hapa kinachotoka sidhani kama kiwa sawa. Kwa hiyo kuanzia nywele, kucha, kushave, ndevu, sawa, na pamoja na nguo. Hii yote uniform, viatu na kila kitu. Tukiwea socks inakuwa vizuri zaidi, sababu unakuwa huko unampa mtu 100%. Namba mbili, it's a kitchen hygiene. Usafi wa lile jiko lako lenyewe. Kitu kimoja ambacho wapishi wengi sana huaga hawakizingatii ni drainage. Fikiri tunajua ile mtaro ya kwenye jiko, eh? Sometimes stewarding wanapita, wanafanya usafi, tiles zimeng'aa vizuri ndani ya jiko, lakini kwenye zile drainage, kwenye misingi ile ya jiko, ndani kuna kuaga kuchafu, harufu inakuja, bacteria wanaanzia kule kwenye drainage. Kama dawa hazijapitishwa, at least hata sabuni, maji ya kutosha, ili sehemu yako ya kufanyia kazi iwe safi, kwa sababu kama wewe umekuwa msafi vizuri alafu eneo lako la kazi haliko vizuri, manake ndo tunaanza kukaribisha zile contamination. Sawa? Kuhusu hii training ambayo tumeipata leo, kwangu mimi kuwa muhimu sana na itanisaidia sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu hata kama umeweza kusomea, kuna baadhi ya vitu pengine vilikuacha, so kile kitu utakishika. Ya, kwa nimejifunza vitu vingi, nimejifunza usafi, nimejifunza jinsi ya kujiamini na uthubutu pia. Ya, kwa training ilikuwa nzuri sana kwangu mimi na kwa wenzangu nafikiri. Kwa training tuliopata leo, tumejifunza vitu muhimu tunavyotakiwa kuzingatia tukiwa jikoni. Ni vinaweza kuonekana ni vitu kidogo, vitu vya kawaida, lakini tumekumbushwa vile vitu vya muhimu tunavyopasa kuzingatia. Kwa siku ya leo, umuhimu mkubwa nilioupata kwa shefu wangu ni kwamba jinsi gani ya kuendesha jiko, jinsi gani ya kuwa kiongozi. Mpangilio wa jiko, hivyo usafi ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa katika jiko, usafi. Usafi ndio unakufanya wewe ufanye kazi yako vizuri. Vitu muhimu tulivyofundishwa leo ni kuhusu swala zima la usafi, usafi personali binafsi mpishi, usafi wako binafsi na usafi wa jikoni na vyombo utakavyoenda kutumia. Leo kwenye training nimejifunza vitu vingi, ikiwemo kwenye hygiene. Kuna vitu ambavyo nilikuwa navyo lakini nimevijua vingi zaidi kwenye swala la usafi wa mimi binafsi na mazingira, pia chakula ambacho naenda kuandaa. Pia nimejifunza kuwa kuna namna nyingi za kuandaa plate yako, kufanya presentation ya sahani yako tofauti na zile ambazo nimeshazikariri before. Nimejifunza kwamba kuna vitu vipya ambavyo pia naweza nikafanya vikaniongezea ubunifu kwenye mapishi yangu. Tumetoka kwenye kitchen hygiene, tunaenda kwenye food hygiene. Sasa hapa ndo kile kitu chenyewe. Chef uko smart, jiko lako liko sawa, chakula chako ndo kitu cha msingi. Kwa sababu unaweza kuwa smart vizuri, jiko liko vizuri, vipi kuhusu chakula chako, vipi kiko safe? Kwa sababu walaji ni wengi, na walaji wako tofauti tofauti. Na tunavyosema sisi ni professional chef, maana yake tunatakiwa kuondoka sasa kwenda kule kwenye wale maharage tu, ili mradi tu mtu amekula, lakini jinsi ya kuiandaa sahani nzuri ya kumfanya mlaji avutiwe na chakula chako, kuanzia picha, sura ya chakula, ladha yenyewe, mtu anavutika kwamba chakula nimekiona kimepresentiwa vizuri na ladha ya chakula iko vizuri, pishi yuko vizuri. Kwenye food hygiene, namba moja cha kukizingatia ni pale unapo receive material yako. For example, leo nitolee mfano labda mboga mboga. Mboga mboga inatoka mbali sana.
saa zingine imetoka shambani mkoa, imeingia kwenye gari, hatujui kutoka shambani mpaka kwenye gari, kutoka kwenye gari mpaka kufika mjini, kufika mjini sokoni, kutoka sokoni mpaka supplier, kutoka kwa supplier mpaka receiving area, kutoka receiving area mpaka jikoni. Mboga mboga inapitia process ndefu sana, refu sana, inazunguka material yote haji, lakini yamesafiri sawa. So sehemu zote zile inayopita, manake lazima kuna wadudu wapo, kuna watu wameshika, kuna ukaguzi barabarani. So vipi tunai treat mboga mboga mpaka kuhakikisha tukathibitisha kwamba kweli mboga mboga iko sawa na iko tayari kuliwa. It's not about kwamba umechukua mboga umekata umepika, watu wanasema ah bwana bakteria wanakufa kwenye moto. Si ndio bwana, sometimes kwanga tunaambizana. Mimi si chef najua. Lakini kuna bakteria wengine hawafi kwenye moto, wanaishi kwenye moto. Bakteria wapo ambao wanaishi kwenye mafriza. Hata kama likiganda miezi sita jiwe ukitoa, bakteria yeye ana akiyayuka, nyama ikiyayuka na yeye anayayuka. Umeelewa? Kuna ambao wapo kwenye moto lakini hawafi kwenye moto. So inabidi to treat vitu vyetu. It's a mboga, nyama, vyote. Yani kinapotoka huko kilipotoka, hata kama ni nyama unasema hii haiwezi kuingia, ni vizuri kuitreat kwa sababu huko ilikotokea, imetokea mbali. Ndani ya jiko tutakiwa kuamini kitu chochote, tunajiamini sisi wenyewe. Kwa hiyo inabidi lazima tuipe treatment, alafu ndo tuanze process ya kupika. Sasa tunaanza na mboga mboga leo. Tutaosha mboga mboga zetu, let's say kwa maji ya baridi kawaida. Maji tu, yale maji tiririka, ndo maji sahihi. Kutoka juu ya, let's say, mboga za majani. Juu kwenye shina, kwenda kwenye majani. Au viazi, vizuri iwe kwenye maji tiririka. Kile kitu unakiosha maji yakiwa yanapita. Sio kwenye bakuli. Kwenye bakuli tunafanya in case kwamba hatuna uwezo wa kupata maji. Lakini kama kuna maji ya kupita, ni mazuri zaidi kuoshea kwa sababu yakitoka yale ndio yamepita yametoka. Kwa hiyo yale maji tiririka ni kitu kizuri zaidi. Namba mbili, kama hatuna maji tiririka, tunashauriwa kusafisha na maji na vinegar. At least bakteria wanakufa sana maji yamekaa kwenye beseni, ili tuue wale watakaokuwepo ndani. Ili tuweke vinegar kidogo tunaposafisha mboga mboga zetu, ili maji yanapotoka yanakuwa vijidudu kidogo vinakuwa, kwa sababu vinegar inaua sana bakteria. Tuko sawa? Yeah. Alafu kuna njia ya kisasa ya kutumia vidonge. Sio sehemu nyingi sana vipo, lakini kuna vidonge maalumu vinatiwa, ile chupi inatiwa ndani ya maji, alafu maji yanakuwa yapo safe kama vile maji ya dawasa vinavyotoa vidonge na kutreatiwa. Hii ni njia ya sasa. Kwa sawa, food hygiene tumemaliza kuosha mboga mboga zetu au chochote kile ambacho tunakitumia. Sasa tunahamia kwenye vyombo vyetu, vyombo ambavyo tunatumia. Sometimes tunawapa wale tuseme steward wanaosha vyombo, hatujui mtu ka na ndio kwani tunashauriwa stress na nini, lakini kila mtu anaingia na mawazo alipotokea. Hatujui huko alipotokea, akaja vipi, katoka na nini, saa zingine kaosha, lakini pale alipoosha alitumia maji matupu, alisahau kutumia sabuni. Au alitumia sabuni, alisahau kusuuza, akachukua chombo, akaweka. Wewe unapokuja kupika, ukamata frying pan yako, kiweka kwenye jiko, kiwasha moto, akili ya kuwaza kwamba hajaosha, haiji kwa haraka haraka. Lakini vizuri ukipitia chombo, kiosha na wewe mwenyewe kabla hujaanza kupikia. Maji tu, sababu saa zingine aliweka sabuni, hajaweka maji, si ndio bwana? Anaweka kwenye, unapitisha kwenye maji kidogo at least yani wewe unajipa assurance kwamba kweli chombo changu kiko sawa. Hata kama basi kuna stewarding anaosha, ndio, lakini kuna sisi ni binadamu, watu wanapitiwa, mtu kaamka vibaya, saa zingine nao kuna utegezi wa kazi. Saa zingine watu wamepewa nafasi za kazi kwenye makazi lakini sio wafanya kazi. Mtu mwingine kaondolewa tu nyumbani, bwana hebu nenda huko uka njoo ndugu yangu fanye kazi hapo, sio kitu anachokipenda. Kwa hiyo saa zingine mtu anafanya tu ili mradi kaende, sawa. Kwa hiyo anaweza akawa ameosha au hajaosha. Kwa hiyo tunaashumu kwamba hichi kimeshaoshwa, lakini najihakikishia kwamba okay, sasa nakipigia maji, weka kwenye frying pan yako, kwenye jiko lako, frying pan iko safe. Baba, naomba niwe mpira mpya. Hapana. Baba, karibu chai.
wa Azam Bagamoyo Sugar, kutoka shambani mpaka jikoni kwako, ili kuongeza utamu kwenye maisha yako. Mwanangu, twende nikakununulie mpia. Habari yako mdogo? Asante nzuri. Asante. Naomba nipimie kilo 5 za ngano. Haraka. Hiyo tu. Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa. Usijali mama, unafikiri? Hilo jambo la hicho sana hilo. Habari yako? Nzuri, karibu sana. Asante. Naomba nipimie unga wa ngano kilo 5. Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama nakuwekea. Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo? Mama mbona unagubu misha sefi na kuwekea wewe? Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia package ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1. Wow, asante. Kwa leo tumeanza kwa ajili ya training dogo ambayo inahusu na mambo ya hygiene, usafi wa mtu binafsi, jiko pamoja na chakula. Kwa kubwa leo ilikuwa ni kwa ajili ya kufahamishana, kufahamiana pamoja na kufanya training. Jambo lingine la kuzingatia kidogo, ili sio la muhimu sana lakini ni pia zuri kujua, aina ya mikato ya mboga au aina ya mikato ndani ya jiko. Hili linakufanya upate ile IAP, mteja anaona hii imekata dice, hii imekata Julian, hii Brunoise, hii Macedonia, umekata zile aina, yani muhimu pia kuzijua. Beleni tukipata nafasi ya darasa tutapeana. Muhimu leo ilikuwa ni basic, lazima tujue tu mpishi anatakiwa aanze, kwa sababu mnatakiwa muanze kuingia jikoni kupika. Kwa hiyo basic ndo cha msingi kwanza, kwa sababu mnatakiwa kwenda kuingia jikoni. Sawa. So aina za mikato zipo nyingi sana. Wedges, Macedonia, Julian, fine Julian, cubes, dice, sawa, noise, sawa. Hivyo vitu vya msingi. Nyingine ni dishes na pans. Zile sehemu ambazo tunahifadhi. Hakiki sehemu zako zote ziko sawa, dishi zimetimia, from pans. Unajua unapokuwa chef unaingia, unajua leo naenda kupika kitu fulani, au mimi leo na menu fulani. Kwenye menu fulani nitatumia frying pan, nitatumia flat top, nitatumia griller, unajijua eh. Kwa hiyo unavojua unapita kwenye kila engo kwamba sasa hivi frying pan hizi zitatosha kwa kulisha wageni 200. Frying pan hizi mimi nimefanya kazi kwenye majiko tofauti tofauti, naelewa vitu vingi. Mimi naweza kufanya continental hata kama kwa watu 300 na nikauza per plate. Sawa. So unaashua kwamba okay, frying pan hizi kwa watu niliokuwa nao zinatosha. Sufuria hizi kwa watu niliokuwa nao zinatosha. So kitu cha msingi, sawa? Namba 6, mini dustbin. Tunapokuwa kwenye working tables, dustbin inakaa mwisho kule au mwisho kule. Sisi tuna run, si ndio? Katikati. Better ukawa na kimini dustbin. Kuna makopo fulani ya jikoni yale, unaweza ukaweka yale, ukaweka hata pembeni. Kwa vile vitu vidogo vidogo ambavyo haikupi yani uwezo umetumia tissue uka move hapa mpaka kule kwa ajili ya kwenda throw tisho tu, wakati huku kuna vitu vinakusubiria uendelee kufanya. Au umechukua maganda yako tu mawili matatu hapa ya carrot, uende kule kwenye dustbin uka throw, lakini hapa kuna movement inatakiwa iendelee. Chef za chef pale kwenye working table yako natakiwa kuna mini dustbin ambayo ni safi, dry muda wote. Unazoa maganda ya carrot kidogo kwenye tisho, una ka dustbin kwa ukakijaa pale, ndio unachukua muda wako kwenda kumwaga. Unaenda mara moja, lakini tishu moja umeenda pale, tishu mbili, yani ule muda wa kuendelea kupika na kuandaa chakula chako pia unaufanya unakuwa mkubwa sana. Lakini pale kwenye kameza kako kwa kuwa na mini dustbin, muda wako unakuwa mwepesi zaidi. Sisi hapa kulifanya hii tasnia iwe kubwa zaidi, kufanya upishi waonekane na watu wa samani zaidi, ukiachia mashindano. Kwa leo naomba niishie hapa, nakaribisha maswali kama kuna mtu na kitu chochote kati ya niliyozungumza nimetoka kidogo nimemtatiza au anataka kuelewa, naweza kuuliza. Karibu. Mimi nilikuwa pale kwenye swala la hygiene. Yeah. Kwenye hygiene kama chef, maana umesema sasa hivi si ni mashefu ma professional, tuachane na huko mtaani. Yeah. Sasa kama ni chef professional sasa, je, chef anaruhusiwa wakati working, wakati upo sasa kwenye task yako unafanya kazi sasa,
unaruhusiwa, swali la kwanza, unaruhusiwa kuwa na kuvaa pete kama shefu. Swali la pili, shefu kama shefu, je, kwa mfano kama ulivyo hivyo upo proper, unapendeza kabisa. Je, kuna mashefu wengine unakuta yupo kwenye during working lakini amevaa apron, hana koti. Je, shefu unaruhusiwa kufanya kazi ukiwa na apron? Uko smart lakini una apron, una koti. Hayo tu. Okay, mimi nilizungumza najibu la kwanza. Kwenye jiko hakuruhusiwi gels yoyote. Pete za ndoa huwaga zina excuse. Sawa, huwaga zinaruhusiwa kuvaa, lakini kuna sehemu zingine hawaruhusiwa kutoa kabisa. Sawa, kuna sehemu zingine hata saa hawataki. Mapambo ya aina yoyote hayaruhusiwi, lakini pete ya ndoa ina excuse kwa sababu ndoa ni kabisa. Hiyo. Namba mbili, kwenye chef ambaye anavaa t-shirt na apron. Hapa imezungumzwa, mimi nimezungumza uniform. Inaweza ikawa t-shirt, inaweza ikawa koti, inaweza ikawa kitu chochote kile, lakini umeipresent kama uniform ile ile safi. Na hata kama unafanya kazi na t-shirt, hauna koti. Mimi nimekuja kufanya darasa tu, lakini nimevaa koti langu, nimevaa kwa sababu nina nywele. Nimetengeneza mazingira ili muelewe kile ninachokisema ni kipi. Pamoja na kwa sijaja kupika, nimekuja kuzungumza na mashef, nimekuja kuzungumza na wapishi. Natakiwa kufanya kile ambacho natakiwa kufanya. Na ndio maana nimevaa hivi. Lakini unaweza ukaingia jikoni ukiwa na t-shirt na kofia yako na apron yako, lakini ile t-shirt uliyoivaa ni safi. Yaani kwa mfano, kuna sehemu zingine hawavai chef coat, wanavaa tu t-shirt. Lakini ile t-shirt ambayo unaingia nayo ndani ya jiko, ndio inatakiwa iwe safi. Maana nikasema uniform. Kwa sawa, sio lazima koti. Unaweza kuwa na t-shirt yako lakini safi. Na mtu mwingine anaweza akawa amevaa koti lakini likawa alieleweki. Nafikiri nimekujibu vizuri. Yeah. Chef ni kama dokta. Kwa hiyo usafi kwake ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ile mada ya hygiene, usafi wa personal hygiene na kitchen hygiene, kwa kweli ile imenipa funzo kubwa sana. Kuna ambavyo nilikuwa navifahamu, vingine ambavyo sifahamu. Kwa hiyo vile ambavyo nilikuwa sifahamu vimenipa nguvu kubwa sana, hata nitakaporudi kweli nitaifanyia kazi. Mimi nilitaka niulize kwenye swala la mikato. Kuna mikato mingine umeitamka nikahisi kama ni ya Kifaransa hivi, kwa nikawa nashindwa kuelewa, sijui naweza kuirudia. Aina ya mikato ipo mingi sana, unaweza kuifahamu kitaka. Kwa maana nikasema the next project, kama tutapata wasaa mzuri tutaongea na chief judge, tukiingia deep sasa. Unajua tukifanya mashindano tunakaa tunafanya mashindano alafu tunapiga darasa lingine, tunafungua na darasa tunapiga mashindano alafu tutapiga darasa lingine. Mingi acha hii inayojulikana ni michache, lakini mingi sana. Sawa, tukiipatia time, hata kama ni off camera tutakaa tuta maswali yanaruhusiwa hata kama hatuko kwenye kamera eh. Hata muda tunakaa tuna sababu tuwezi kuvisema vitu vyote hapa. Na lingine la pili ni kuhusiana kwa wanaume kwenye personal hygiene, upande wa ndevu, yani ziweje? Ndevu inatakiwa kidevu kiwe kama cha mkanga tupu kabisa, kwenye kichwa mustache kidogo, lakini ndevu inatakiwa ikae kabisa. As a professional chef, unajua fani ilivyo, kila nchi au kila mji inategemea. Sisi tuna basic tunafundisha kile kile. Saudi Arabia watu wanapika na madevu kabisa. Jamaica kuna mashefu na marasta anafunga tu higel ile anafunga nyuma, lakini anafanya kazi vizuri. Mashefu wengi nafahamu kwa Zanzibar kule ajipaje yule na marasta anafunga tu higel yake anaweka nyuma anafanya kazi. Sawa. Lakini basic sisi tunafundisha na basic. Chef atakiwa kuwa na nywele. Nywele hata ukitaka kuishika hivi usishike. Na ndio maana mimi nafanya nimefunga kitambaa ili si nimeashum nipo ndani ya jiko. Sawa. Ndio. Faida ninayoipata kwanza ni napewa challenge na mashefu, kwa sababu mwaka jana tulifundishwa vitu fulani, alafu mwaka huu ni kama nimeongezewa experience ya kitu fulani zaidi. Kwa hiyo itaniwia ugumu na pia urahisi kadri siku zitakavyokuwa zinaenda tukiwa tunapewa task au tukiwa jikoni. Ni kweli wanaposema nyama ya kuchoma au ya mishikaki huwa haioshi. Mimi sisi tunazungumzia basic. Kitu chochote kinachoingia ndani ya kitchen lazima kioshwe. Wengine wanasema hivyo. Unajua tuna mashef alafu kuna wapishi. Na wale wapishi wako tofauti tofauti. Kila mmoja anakuja na
tamaduni yake. Kwa hiyo sisi tunafundisha basic. Yaani ndio maana nikasema sasa hivi tumetoa watu kutoka sehemu fulani, hata kama unajua tunakupeleka sehemu fulani. Kila mtu anakujaga na tamaduni yake. Lakini kama nyama ya mishikaki haitakiwi kushu. Lakini tukienda kwenye basic kabisa kwa sisi tunaishi kwenye misingi. Ili tuoshe kila kinachotoka nje kuingia jikoni. Ndio maana hata sisi tunatakiwa kutoka tanda ya jiko, umeenda chooni, umetoka umeenda store ukirudi osha. Kila kinachoingia ndani ya jiko ili kioshwe kwa sababu hatujui kilichotoka kimetokaje. Mafunzo ni mengi tumepata kuanzia usafi na maandalizi kabla hujaingia jikoni na vitu tofauti tofauti. Lakini kikubwa kilongelewa pale ni usafi. Ndio kila kitu, kuanzia mavazi na jikoni, ukiwepo jikoni, sehemu unaopikia. Ili uwe chef mzuri lazima uzingatie vitu kama hivi. Nilikuwa napenda kuuliza kuhusu vifaa special cutting board kupitia haya mashindano. Je, hizo cutting board zote ambazo ulizozimention zitakuwepo kwenye mashindano? Ukiingia kwenye set utaona chopping board zipo. Sisi tunafundisha basic. Yeah. In case zile zingine hazipo, lakini tukifikia ile time ya darasa sasa leo tunafanya darasa la kitu fulani zitakuwa zote. Kama chopping board tunazo za kutosha tu za kumtosha kila mmoja wetu. Sawa. Tunapoingia kwenye set kama leo tumekusudia kufanya kipindi kinachoonyesha color code zitakuwa zote. Sawa. Tutajifunza, yani tunajifunza, tunafundishana kila nilichokizungumza tutakifanya tena. Sawa sawa. Baada ya kuja na kujua nini kinachoendelea kwa leo, nikaona nikapata wasaa mzuri wa kujifunza baadhi ya vitu ambavyo aidha tulikaa darasani kujifunza kipindi tunasoma au tukiwa huko makazini, lakini tumepata kama ukumbusho wa kutukumbusha sisi kwamba kama mashef tunatakiwa kuna vitu moja mbili tatu tuvizingatie tunapokuwa katika jikoni na tunapokuwa kwenye mashindano. Mimi nipo muda wote. Chief judge yupo muda wote. In case hata kama hatupo kwenye cameras hivi ni kipindi tunaweza tukaulizana swali kwa kitu chochote mtu ambacho anahitaji kufahamu au kuelewa zaidi. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Ndio. Nawashukuru sana. Mkali wa jiko msimu wa tano ndo rasmi leo tumeanza kambi, na nikisema tumeanza kambi leo rasmi ina maana kukutana na washiriki, kujua vile mawili matatu, kupeana mawazo na kila kitu, kuwapa elimu. Lakini pia rasmi nipende kuwakaribisha wale wote ambao wanafuatilia mkali wa jiko msimu wa tano. Tutakuwa na muendelezo wa task mbalimbali kila wiki, ambazo hizo task zitakuwa ni mafunzo lakini pia burudani kwa wale wanaofuatilia kupitia kwenye luninga. Lakini kwa wale washiriki wetu pia watapata fursa ya kujifunza kutokana na zile task ambazo tutakuwa nayo. Kocha, msingi ama nachoweza kuahidi watazamaji wetu ni kwamba mwaka huu tunataka kutoa task ambazo zitakuwa ni kiburudisho, lakini pia task ambazo zitaweza kurepresent vyakula vyetu vya Kiafrika, na pia kuwapa chachu ama naweza kusema kuwapa cha ziada wale washiriki ambao wamekuja kwa ajili ya msimu huu kujifunza tu sio vile vya nyumbani lakini vya kimataifa zaidi, kwa sababu from here on wanaenda kuwa professional chef. Kwa hiyo hutakuwa na expectation like utaenda kusave vyakula vile familia na vile ambavyo unavyofahamu, yani vya kinyumbani peke yake. Obviously utaenda kusave watu ambao ni wa kigeni, kwa hiyo ni better kuwapa mafunzo ya vyakula vya kigeni pia. Kwa hiyo tutakuwa na mix ya African culture lakini pia international cuisine. Bwana, inspiration kubwa ya wapishi wengi ukisikiliza ni imetokana na mazingira ya nyumbani tu. Wengine ndio wakaamua kujiongeza kwenda kusomea, lakini wengine wakaishia pale pale wakajifunza vingi zaidi ya pale. Hii ni mkali wa jiko. Lengo kubwa sisi ni kuwafanya hawa kuja kuwa mashef kabisa professional, lakini pia wewe ambao unatazama kipindi kuweza kujifunza mengi, hasa wale ambao ndo wanaanza, wale ma amateur, kuna vingi sana vya kujifunza kwa kutazama lakini kwa kusikiliza. Na ndo maana ya mkali wa jiko msimu wa tano, tunaposema jambo la kitaifa tunamaanisha sana. Sasa mimi nashukuru sana kabisa washikaji zetu Mika Meats, niwashukuru sana Red Gold, niwashukuru sana Asas, niwashukuru sana Azam Food Product, niwashukuru Swahili Homes, Swahili Suit, kwa sababu hawa ndo wamehakikisha kwamba leo hii main chef Jivas Patron niko hapa nazungumza na wewe kupitia Azam TV, UTV na kuitazama mkali wa jiko katika msimu huu mwingine mpya kabisa wa tano. Lakini niwaambie tu, training za wiki hii zimeisha. Wiki ijayo ni majiko kuwashwa. Wiki ijayo sijui anatoka mtu, anabaki mtu. Hiyo ni kazi ya mimi na wewe. Inatakiwa tukae kila Jumamosi saa 3 kamili za usiku kuitazama mkali wa jiko msimu wa tano. Nikutakia usiku mwema. Inapewa nguvu na
Usikose kutazama Mkali wa Jiko kila Jumamosi saa 3 kamili usiku hapa hapa UTV.